The Constitution is very clear. The Constitution inasema the national government and the county government must work in collaboration. Nikijitenga kama Machakos County, nikataa kufanya kazi na serikali kuu, Machakos itaendelea ama itarudi nyuma? Nyinyi mnanipatia ruhusa mimi nifuate katiba? Kufuata katiba sio kumaanisha mtu amewacha chama yake. Tunaelewana? Lazima nifanye kazi na mheshimiwa rais, kwa sababu wale watu mheshimiwa rais anawafanyia kazi ndio hata mimi ninawafanyia nini kazi. Kwa hivyo siasa ndogo ndogo ile watu wako nayo wawachane nayo. Kama mimi gavana wa Machakos leo singeenda hata zile projects nimepatiwa hapo za billions, si angekasirika asema wachana na hawa na arudi nazo na anyamaze? Lakini mimi nilikuwa hapo ngangari. Yes, your excellency, sir.